Mimi niko sawa. No, I can't. Siwezi baki. Acha ni the other side. Sisi kama nazafunga tu. Yeah, guys. My sister if you come home. And just a confirmation. So pop. Judy. Atasema lazima unajua kuna nafasi hapo, so lazima akasema wanaomba kwanza. So lazima dere utangoja waombe. Fanya hivi. Wacha tutoke nje. Twende tu tutoke nje. Jua tuwezi simama hapa. Wapigiwe simu basi. Waambie tufuate. Tunaenda nje.
alikuwa ametoka hivyo ndio nje kila wakati. Yeah, that is the number. Unaweza kufungua lakini sasa shida inashapitisha. Unaona ushapita huko, sasa ukikuja hapa almost yani within the hapa kwa premises unafanya ni kama uko na function. Naona hiyo ni kama uko na function. Hiyo wataleta shida. Kwa kuja tu kama tunatoka tutapata. Wakitoka watatupata. Thank you.
Unasema kuna function. Funga. Hello. Tunaongoje huku mbele ambia hawa sio waharakishe ba. Matunda. Sasa. Sawa. Niko hapa. Naona kuna kutembea polepole.